Tunajifunza habari ya Naa ya hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Namna sasa ya kupambana nazo, silaha ambayo unatakiwa kuitumia ili kupambana na hizo roho, haijalishi namna zilivyokufunga, uko ushindi katika Kristo Yesu. Siku ya leo tutaangalia kidogo habari ya msalaba, habari ya damu Yesu, na namna ambavyo inaweza kukusaidia kutoka katika vifungo vya kila aina, namna ambavyo msalaba, namna ambavyo kufufuka kwa Yesu Kristo, namna ambavyo damu ya Yesu inaweza kukusaidia kutoka katika vifungo vya kila aina. Na jambo la kwanza ambalo nataka tulifahamu kuhusiana na msalaba, kwamba kwenye msalaba kuna exchange program. Kumbuka zile hatua za kwenda katika vifungo, kuna ile hatua ya exchange, replace, kama unakumbuka. Sasa leo tunazungumza kitu kingine tofauti kabisa, kwamba kwenye msalaba kuna mbadilishano, na hii ni kanuni yenye nguvu sana katika ufalme wa Mungu, ni ufunguo wenye nguvu hujawahi kuona. Warumi 5 mstari wa 19. Warumi 5 mstari wa 19. Katika msalaba wa Yesu, Yesu alichukua kila kinachotustahili kutokana na uasi. Kumbuka mlango wa kwanza wa vifungo ni uasi, kutokana na dhambi. Alichukua kila tunachokistahili pale msalabani, ili sisi tupokee kila anachokistahili. Biblia inasema katika Warumi 5:19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa kuasi kwake mtu mmoja, Adamu na Hawa, maana Mungu aliwaita wote Adamu, Mwanzo sura ya 5, watu wote tukarithi dhambi, tukarithi azabu, tukaingizwa katika hali ya dhambi, tukaingizwa katika hali ya vifungo, adui akapata nafasi ya kutawala. Biblia inasema kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika haki. Kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Roho Mtakatifu akusaidie kujua hili. Ukitaka kufunguliwa, ukitaka uponyaji, ukitaka muujiza, usitegemee maumivu uliyo nayo. Usitegemee kwamba kwa sababu umelia sana Mungu atasikia. Usitegemee kwa sababu kufanya moja, mbili, tatu sio mzizi, sio mlezi, Mungu atakusaidia. Tegemea utii wa Yesu Kristo, kwamba uhesabiwe haki ya kuponywa kwa utii wa Yesu Kristo. Unapoenda mbele za Mungu, sikiliza, tegemea utii wa Yesu Kristo. Muhimu sana, muhimu sana. Wengi hawaoni msaada kwa sababu hawategemei utii wa Yesu Kristo. Confidence walio nayo, ujasiri walio nao kwamba Mungu atawasaidia, ni kwa sababu wamefunga, ni kwa sababu wameomba sana, ni kwa sababu wamesoma maandiko sana, ni kwa sababu wanaweza kukariri mistari ya Biblia. Lakini nataka uelewe siku ya leo kwamba ujasiri wako uwe ni utii wa Yesu Kristo pale msalabani. Hivyo vingine vyote vinakusaidia kujiunganisha na ule utii wa Yesu. Sababu kwa nini unafunguliwa ni kwa sababu ya utii wa Yesu pale msalabani. Msalaba ni msingi wa Mungu anaowakirimia watu, wanadamu waliopotea ukombozi. Na kuna mambo mengi yametokea pale msalabani. Kwa ajili ya muda nitasema machache, naomba uandike ili tuende haraka. Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu. Wakorintho wa 2:5-21. Wakorintho wa 2:5-21. Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu. Yesu Kristo alichukua magonjwa yetu
ili sisi tupokee uponyaji wake. Isaya 53:5. Isaya 53:5. Yesu alifanyika dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, hakustahili kufa kwa kuwa hakuwa na dhambi, hakustahili hukumu ya torati kwa kuwa hakuwa na kosa, lakini alibeba kila torati ilichoagiza, ilichohukumu. Ndio maana nasema sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Maana yake nini? Alitimiliza madai yote ya torati, alitimiliza adhabu yote ya mwenye dhambi pale msalabani. Alibeba kila adhabu, alibeba kila masharti ya torati, yaani ile adhabu ya torati ilikuwa juu yake, ili sisi ambao tunastahili kupokea adhabu ya torati kwa sababu ya uasi na dhambi, kwa sababu ya kufungua milango ya hukumu, tuweze kuhesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu yeye alilipa yale madai ya torati, alitimiliza torati kwa jinsi hiyo. Akachukua magonjwa, kwa kupigwa kwake tumepona. Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tupokee baraka zake. Wagalatia 3:13-14. Yesu Kristo alifanyika laana. Biblia inasema wazi Kristo alitukomboa katika laana ya torati, katika kitabu hiki cha Wagalatia sura ya 3, kwamba yeye alifanyika laana, maana imeandikwa amelaaniwa aangikwaye juu ya mti. Hakuwa na dhambi ambayo ilimstahili kufanyika laana, lakini alipobatizwa alijifananisha na sisi wanadamu wenye dhambi, akaanza kuishi maisha ya kutukomboa. Na pale msalabani katika utimilifu alifanyika laana ili wewe usiwe laana. Haijalishi laana ambazo wamekulaani, haijalishi ni laana za mababu, haijalishi namna walivyosema. Oh, ni kweli kabisa hiyo laana imestahili kukupata, lakini Yesu alishaichukua pale msalabani. Haustahili tena kupita katika hiyo laana, maana tayari alishabeba adhabu ya hiyo laana. Haijalishi dhambi ulizofanya, angalia msalaba, utamwona mkombozi. Ukiangalia kitu kingine hautapata msaada, maana mbingu haitambui kitu kingine ila sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani. Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupokee mafanikio yake. Nimekwambia alifanyika laana ili sisi turithi baraka za kwake, za Yesu. Kwa hiyo sisi leo tunarithi baraka za Yesu. Unastahili kubarikiwa, una haki ya kubarikiwa kwa sababu Yesu alichukua laana ili wewe urithi baraka zake. Yaani kulikuwa na mbadilishano, yale ambayo unayastahili kwa sababu ya dhambi akayachukua, na yale ambayo yeye anayastahili kwa sababu ni mwenye haki aliyetendewa adhabu asiyostahili, ili wewe upate kuyapokea. Kwa hiyo kuna hiyo exchange program. Hebu soma Wakorintho wa 2:8-9. Napenda sana mstari Wakorintho wa 2 mstari sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kenda kwenye YouTube, nimeweka somo mafanikio ya kiagano. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa maskini kwa ajili yetu, neema yake ilivyo nini? Biblia inasema kwamba neema ya Yesu jinsi ilivyo ipi? Yeye alifanyika maskini japokuwa ni tajiri. Katika yeye vitu vyote viliumbwa, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza. Akaamua kuwa maskini ili katika umaskini wake sisi tupate mafanikio, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Anasema yeye ni mwenye utajiri kwa wote waumeneao. Sasa amini hili neno kama jinsi lilivyo, alafu ukishaamini ndipo utapata ufahamu namna gani unaweza ukafanikiwa kibiblia, namna gani Mungu atakufanikisha na kwa sababu gani, ndipo unaweza ukamwamini Mungu katika shughuli unazofanya.
unaweza ukapata wazo la kimungu, kitu gani ufanye ili ufanikiwe katika maisha haya. Lazima kwanza uamini huo msingi kwamba Yesu alikuwa maskini ili wewe ufanikiwe. Kwa hiyo na wewe ukiendelea kutokufanikiwa, hiyo ni shida nyingine. Hivyo neno lilivyo, hakuna mambo unaweza kujaji hata ukijaribu kulitafsiri sijui kwa maono na nini. Yaani ndivyo lilivyo, it is very direct. Watu kwa sababu hawaamini wanajaribu kulitafsiri vinginevyo, wanatafuta namna ya tafsiri ili mradi tu asikubaliane na neno lilivyo. Lakini hili neno daktari utakubaliana na mimi liko wazi kabisa, yaani linahitaji akili ya kawaida kabisa kuelewa, ila inahitaji ufunuo wa Roho kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo alistahimili hatia na aibu ili sisi tuwe vyombo vya kubeba utukufu. Wakolosai 1:27. Biblia inasema katika Wakolosai 1:27 kwamba pale mwisho Yesu Kristo, Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu ni tumaini la nini? La utukufu. Alichukua aibu yetu. Yesu Kristo alichukua vifungo vyetu, kutekwa kwetu, kuangamizwa kwetu, ili sisi tuwe huru kwa yeye. Wagalatia 5:1 alituandika huru. Alituandika huru katika uungwana huo. Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Biblia inasema Wagalatia 5:1 katika uungwana huo. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, sio atakuandika, alituandika huru. Sasa anasema simama katika huo uhuru, usinaswe tena katika kongwa la utumwa. Ambalo limekamata fikra kwamba ukubaliane na maisha anayoishi, kwamba ndio maisha ambayo Mungu amekuita kuishi. Sikiliza, maisha ambayo Mungu amekuita kuishi ni maisha usiyoweza kuyaishi. Mahali ambapo anataka ufike ni mahali ambapo hauwezi kufika, ni kwa nguvu ya Mungu, ni kwa uweza wa Mungu peke yake, ili yeye apewe heshima pale unapofika. Ujue kabisa kwamba hapa isingewezekana. Viwango vya maisha Mungu alivyokuitia hauwezi ukavifikia kwa namna ya kibinadamu, ila uko uweza wa kufunga kwake ambao utakuwezesha kufikia hivyo viwango. Ukiona umefikia hivyo viwango, ujue kabisa kama ni kwa jitihada zako, ni viwango vya maisha ya kawaida ambavyo mtu yoyote anamjua Mungu amjui anaweza akaishi. Akijitahidi kwa kanuni za sayansi na teknolojia, anaweza akafika hapo ambapo na wewe unafika. Lakini sisi wana wa agano, kuna viwango vya zaidi ambavyo Mungu amevikusudia. Maana imempendeza kututofautisha na watu wa dunia, imempendeza kututofautisha na watu wengine. Sisi ni wana wa agano. Baada ya niende mbele, nina mambo mengi ya kusema leo, natamani tuombe. Habari njema ni haijalishi namna ulivyokamatwa, haijalishi madhabahu zilizokukamata. Yesu aliingia kwenye madhabahu ya mbinguni. Waebrania 9:24, Waebrania 9:24 anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9:24, kwamba Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono. Musa aliambiwa atengeneze madhabahu kwa mfano aliyoonyeshwa. Maana yake ilikuwepo madhabahu halisi, na ile madhabahu aliyotengeneza Musa kulikuwa na kiti cha rehema. Katika kile kiti cha rehema kilifunikwa na damu kwa ajili ya upatanisho. Na Yesu hakuingia katika madhabahu iliyofanyika kwa mikono, aliingia kwenye madhabahu halisi kwa ajili yetu, madhabahu ya mbinguni. Hivyo basi
madhabahu ya mbinguni ina damu, ina damu ya Yesu Kristo, ina damu ya Yesu Kristo. Katika kiti cha rehema kuna damu ya Yesu Kristo, na Mungu hata kupokea kama usipokubali hiyo damu. Na yuko mbinguni kwa ajili yetu katika mwili, na sisi tutaishi pamoja naye katika mwili. Damu ya Yesu inapotumika, adui hawezi akasimama. Damu ya Yesu inapotumika, adui